Mwalimu ni nani? Mwalimu ni mzazi wa pili. Mzazi wa kwanza ni mzazi mlezi, aliyekulea na kukuzaa. Ulipojiunga na shule ndio ukakutana na mwalimu, ambaye sasa ni mzazi wa pili, aliyetutoa ujinga na upumbavu. Ndio maana mimi niko hapa na wewe huko hapo. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jiji la Eldoret, nawavulia kofia walimu wote na eko na kongole kwa kucheza titi na kusimama kidete. Naomba muweze kuwa na siku njema isiyokuwa na bugidha wala tashwishi yoyote. Jina la kwangu ni Isaac Tirche.